mtu anayeshikia mambo. Ni hatari. Ni hatari. Ni hatari. Kama huguswi toka asubuhi, huguswi kwa habari ya Mungu, hujaguswa mahali popote, hujakemewa mahali popote, Mungu hajakusemesha lolote, jihoji. Kwa nini? Kwa nini? Jihoji. Jihoji wokovu wako. Sawa na vile kikawaida tu duniani kuna rafiki wa karibu ambaye toka asubuhi mpaka jioni hajatokea. Utakuwa na maswali. Yuko. Kuna nini? Sio kawaida yake. Saa hii anakwambia sio kawaida yake. Na Mungu vivyo hivyo. Sio kawaida yake kukaa kimya kwa watu wake. Sio kawaida. Ukasema ukaingia kumteta mwenzako, mmesema umbea we, Mungu asikusemeshe katikati ya ule umbea. Sio kawaida. Mungu lazima atasema. Na kama hatasema atahuzunika. Akihuzunika mioyo huwa inakosa amani. Kutawa mwenyewe moyo unakosa amani. Ishara kwamba hapo na Mungu hatukusana. Ndio maana nasema usiogope. Waambie. Ukisikia yasema habari ya miji yako, mojawapo ampayo Bwana Mungu wako, ukae humo ukiambiwa. Mungu akikueleza mahali pa kukaa ibadani, nenda ibadani. Nenda ibadani. Nenda ibadani. Nenda ibadani. Wana wa Israeli kiliwakaribu na kilichowafanya wamkosee Mungu. Ukisoma kitabu cha Waamuzi, waliomkosea Mungu na kupewa adhabu kubwa na kupigwa na mataifa mengine kwa sababu ya utovu wa nidhamu, wasababishaji wakubwa ni marafiki. Wale wanaofanya kwamba ni rafiki, ni ndugu, ndio wanaosababisha wewe mkosee Mungu. Alafu unaona kabisa mwenzako anapotoka, humwambii. Hata katika Ezekieli amesema roho leo dhambi ndio itakayokufa. Ukimwona mtu anatenda dhambi na umemwona, usipomwona damu yake yule mtu akifa, Mungu ataiteka mikononi mwako. Sasa tunawaona wengi wanaangamia, tunawanyamazia. Ukiuliza sababu ya kuwanyamazia, anaogopa kwamba watamsema kwamba yeye anajifanya ni mtakatifu. Kumbe wewe ni mwenye dhambi. Unaponyamaza, maana yake wewe ni mwenye dhambi. Lakini mtakatifu mwenye, mkaripie, mkemee, ili apate kuogopa kwamba unalolifanya sio, maneno hayo unayosema sio. Hapa sio mahali pake. Kuna watu ni wafugaji, unaongea huko, mnanifika bure. Yule anayekosea mwenye, kuna mahali pako. Mungu wewe tulie naye sio masikini. Mungu tulie naye sio kipofu. Mungu tulie naye sio kiziwi. Mungu tunayemwabudu sio mnyonge. Anazo nguvu, ana uwezo wa kukutetea na kukupigania na kukuepusha na kila hatari. Unapata kujisimamia kwa upande wa Bwana, maana huyo ana nguvu za kukuokoa. Huyo mwingine hana nguvu za kukuokoa. Yesu mwenyewe anasema msiogope wanaoua mwili, muogopeni naye huo mwili na roho. Na kupeleka
wapendwa wasitoe. Kuna shida wapendwa, tumewaelekeza waliopendwa hawafai chochote, hawafai lolote. Ni wapendwa sawa, lakini wamekuwa sababisho la kuleta maumivu hata kwenye maisha yetu ya wokovu. Wapendwa wamekuwa wakituumiza, na Biblia kama watu waliowaduza mtume wale wa nyumbani mwake. Watu wa nyumbani ndio wabaya. Unamwamini kwamba huyu ni mpendwa, kumbe ni adui yako mbaya. Unamwamini huyu ndiye mtafu, unamweka kwa mtu wa karibu ananifaa, ndiye adui yako mbaya. Jisimamie wewe mwenyewe. Ukisimama, Mungu atakuwa upande wako kupigana na adui zako. Hawa wamejifanya marafiki, wewe watakapokutazama wanamuona rafiki wa karibu na wewe karibu, watakosa nguvu. Hata wakikuumiza, hao marafiki wakikuumiza, uwe na mahali pa kupiga. Yesu Kristo awe nguzo yako ya kuinuka, awe kivuli chako cha wewe unapopata majeraha, akupumzishe, akuponye na kukusaidia. Lakini ukimwacha, ndio maana Musa aliwaambia hivi, ukikuta mtu yeyote anayekufanyia mabaya, amekusudia kukuondoa machoni pa Mungu, kwamba achana na Mungu huyo, twende kuabudu miungu mingine, usikubali. Ikataa. Hata hapo kanisa kutambana kama mipango ya kufanya usikose ibada, ukose kwenye ibada, sio rafiki. Tutaenda wiki ijayo, sio rafiki, kwa sababu wiki ijayo sio rafiki. Kila siku tunahitaji kwenda sherehe, tunywe mafuta, tufanyiwe service, matari oil tamu tuitoe, tuweke oil mpya, tusafishe vyoo, tusafishe kila kitu, upepo kwenye matari uwe wa kutosha, maji kwenye rejeta yakae sawa. Ndio maana tunahitaji kila siku kujichunguza, na ndio tabia ya mitume. Kila siku walikuwa wanafika ibadani. Paulo anasema ili kuonyana na kufundishana. Sasa unaepuka kuonyana na kufundishana, tukweke kwenye kundi. Ungekuwa ni kwenye binadamu wa kawaida, utakuwa na afya kweli ukiwa unakula chakula Jumapili mpaka Jumapili. Tuseme ukweli, umekula chakula Jumapili mpaka Jumapili. Wote tulikuwa watoto jamani, tungefika hapo unyone Jumapili, ukaenda kanyone mpaka Jumapili, tungefika hapa. Ndio maana hata yule mtoto mchanga ambaye mama yake amekufa hanyoni maziwa ya mama yake, tunatafuta ya ng'ombe ili afanyeje? Anyonye ili akue. Sasa na sisi tunapokuja ibadani, tuna maana kwamba unakuja kunyonya ili ukue, uwe mtu mzima, na kitendo cha kuja kuweka ibada utakuwa mchana siku zote. Siku zote, miaka nenda rudi, utakuwa wanakuja wanapita, wewe uko hapa hapo, kumbe ni kwa shako ya kiroho yenye kutafuta. Hapo unatakiwa uende kwenye nuru. Sasa kwenye nuru ndio tuanze kutafuta mchicha, mayai,
mayai, uji wa kwenye makopo, tuanze kutengenezea juisi. Maana umekosa mashako, una mashako na wenye mashako unawafahamu. Misha tunafahamu misha, tuna kitoto chenyewe unene huu sio kitumbo, tukiona kitamba hivyo kaka wangu, huyu mtoto tutaenda kwenye nuru. Sasa wewe nuru yako kupelekwa wewe kila siku na watoto wa namna hiyo, unafahamu. Kama wafahamu, nenda Igogo ufike kwenye nuru. Vile vitoto kazi yao ni kulialia kidogo, tunaweza maana unafikiri kazima, kumbe ni kagonjwa. Kaangalie macho meupe, hakaa vizuri. Sasa ungelipenda vipi mtoto wako awe analialia peke yake, au ndio yule anayechokoza wenzake, alafu yeye chokoza kinakimbia kinazunguka kinarudi kinaingia ndani? Ngozi. Sio ungependa mtoto huyo amechangamsha pale ndani, ungependa yupi ambaye mtoto ana yeye mwenyewe akijisikia haja ya kujisaidia anatoka mwenyewe na kimbia, hata kama atadinia na dinia la moyo atakimbia kwenda vipi? Na mwenyewe ambaye hapo amekaa, utashangaa tu hizi wanaitana wanakusanya. Unampenda mtoto yupi? Kama wewe unapenda mtoto anayejibidisha na kimbia kwenda kujisaidia, anatoa taarifa nitinde, unampenda huyo mtoto. Je, Mungu mbinguni ndiye anawapenda wanaojitetea wenyewe, wanaolia peke yao bila sababu? Analia, anahitaji msaada hata mahali ambapo sio pa kuhitaji msaada. Mvua inanyesha, anatakiwa aende upenduni, anabaki analia yuko katikati ya mvua, analia. Mvua inanyesha na analia katikati, hakimbii. Usiseme nini na mtoto? Mnafika majirani na kusema wewe mtoto wako ni wa ajabu. Mvua inanyesha amebaki. Yamemkuta matazira, anamekaa kwenye matazira hapo, analia na kumchoma choma. Anakaa kwenye siafu. Amekaa kwenye siafu, yeye na mata ndio anakaa hapo kuendelea.